kweni, ya kwamba kwanza tunataka mahali wa Kenya wote wanaungana. Hatutaki siasa ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Hakuna vile Kenya itaundwa serikali ya kabila fulani ama ya sehemu fulani ama kwa chuki ama migawanyiko. Serikali itaundwa pale wa Kenya wengi wameungana. Ni kweli ama si kweli? Sina namna hiyo. So mimi nimekuja hapa kwenu tukubaliane ya kwamba tunataka mahali ambapo tutaungana sisi kwa wingi wetu kama wa Kenya, ndio tupate uwezo wa kutengeneza sera na kupate uwezo wa kuunda serikali ya 2022. Mimi nataka niwaambie hivi, katika hii kundi ya Hustler Nation hii mnasikia, hii Hustler Nation kufikia saa hizi katika bunge ya Kenya, wabunge wa Hustler Nation nyuma ya UDA ni wabunge 155. Tunaelewana? Ambao tumeungana. Wengi wetu tulikuwa Jubilee. Wengine walikuwa chama zingine. Lakini leo hata wa ODM na wengine wa KANU na wengine wa vyama vingine tumeungana sisi wote kwa UDA. Chama ya kazi ni kazi. Na tumeungana pale kwa lengo moja ya kuweka Wakenya wote pamoja. Kwa wale wabunge wako pale, wabunge wa Nyanza wako ndani, wa Western wako ndani, wa Rift Valley, wa Central, wa Ukambani, wa Coast, wa Northeastern, wote tumeungana kwa sababu tunajua umuhimu wa Wakenya kuwa pamoja na vile mambo ya serikali inaweza kutembea kwa kasi watu wakiungana. Nyinyi mnanielewa? Na tumefanya hivyo kwa sababu ile mpango tulikuwa tumepanga ya Jubilee. Na mnajua hiyo mpango ya Jubilee ilileta Wakenya kiasi kubwa, watu milioni 8 wakapiga kura mahali moja. Na hiyo Jubilee ndio imesukuma hii mambo ya maendeleo. Tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000 ikiwemo zenu za hapa Makueni. Tumeunganisha stima Kenya mzima kutoka watu milioni 2 2013, tumefikisha sasa watu milioni 8 kufikia leo. Tumejenga technical training college kama hii Amboni na hii yenu ya Kibwezi hapa 180 Kenya mzima ili kusaidia watoto wetu. Hiyo kazi yote tuliyofanya, kuna watu wengine ambao unajua sasa wakati tulilete hii mambo ya handshake. Hii handshake ikakuja na mambo mengi. Ile mtu yenu ambaye mnasukumanga pande hii, wakati alikuja kwetu, alikuja akasambaratisha chama yetu. Ile Jubilee tulikuwa tumejenga ya watu wengi, Jubilee ikapotea. Sijui anatembeanga na pepo, sijui anatembeanga na nini. Na ile mpango tulikuwa tumepanga ya Big Four ambayo ingesaidia vijana wapate kazi, tulikuwa tuweke pesa ya kwa kilimo, tulikuwa tuweke pesa kwa mambo ya universal health coverage na manufacturing. Hiyo mpango yote akakuja akasambaratisha, akatuletea ingine naitwa rege, akatuletea mambo ya vyeo, sijui ngojeni kwanza tugawane mamlaka, sijui tuongeze vyeo, sijui tuongeze mamlaka ya rais. Hiyo mpango yetu yote ikapotea. Lakini tukasema hatuwezi kukubali kurudi kwa vyama ya kabila hii na hii na kona ile na kona ingine. Ndio tukaunganisha chama ya UDA. Na leo katika bunge la Kenya, chama ya UDA ndio iko na wabunge wengi zaidi kuliko chama kingine chochote. Chama ya UDA iko na wabunge 155. Tunafuatwa na ya ODM iko na wabunge 70. Tunafuatwa na wale waliobaki kidogo Jubilee wabunge 25. Tunafuatwa na Wiper iko na wabunge 22. Alafu wengine wako na 2-3 huko nyuma.
Sasa nyinyi watu wa Makueni, mimi nimekuja hapa mapema kuwaeleza. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Wewe kwa kupima, wewe mtu ya Makueni, ukipima sasa UDA iko na wabunge 155. Inafuata na ya kitendawili 70. Ile ingine yote iko 20 huko nyuma. Wewe kwa maoni yako, wewe unaona ni chama gani itaunda serikali? Eh? Si inaonekana tu wazi kwa macho. So mimi nimekujia nyinyi. Nataka tuunde hiyo serikali pamoja na nyinyi kwa UDA. Tunaelewana? Pale kwa UDA ndio sisi wote tumeungana. Wakenya wote wameungana kutoka pande zote za Kenya ili tuweze kuwa na uwezo wa kuunda serikali ya mwaka ujao. Uwezi kuunda serikali na chama ya kijiji. Chama ya kijiji cannot, a village party cannot form a government. Ama namna gani? Na hakuna rais wa kabila fulani, rais ni wa Kenya. So kama unatafuta rais, ni chama ya Wakenya wote ndio itakupatia kazi ya rais. Chama ya kabila fulani haiwezi kukupatia kiti ya urais ama haiwezi kukupatia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya itaundwa na chama ambayo Wakenya wote iko ndani yake. Tunaelewana watu wa Kibwezi? Tuko pamoja? So mimi nimekuja kuwarai sisi wote tuungane kwa chama ya UDA tuweze kuunda serikali pamoja na Ukambani this time round mwaka wa 2022. Mnakubaliana na mimi tutaungana pamoja? Muko tayari tuungane pamoja? Jambo la pili, mimi nataka niwaulize, tumesema tunataka kubadilisha mfumo wa siasa ya Kenya. Hatuwezi kuendelea na siasa ya Kenya ambayo msingi yake ni manufaa ya viongozi na watu wachache, wananchi wengi wakiwachwa nyuma. Na ndio tumesema, na nataka mnisikize kwa makini, tumesema hii siasa lazima tuibadilishe. Mumesikia kila mwaka nenda miaka tano, baada ya miaka mitano tunakuja tunaambiwa hapana, ngojeni kwanza tubadilishe katiba. Kama hii ukora ya BBI, ngoja tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, sijui na nani na nani, tuongeze wabunge zaidi, tuongeze mamlaka ya huyu na yule. Equation hiyo yote haina mwananchi wa kawaida na maslahi yake kwa hiyo mpango. So tumesema safari hii siasa tutaibadilisha. Mambo ya kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais, kuongeza vyeo ya viongozi, kuongeza mamlaka ya viongozi kugawana, itangojea kwanza. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi ya Kenya. Lazima tubadilishe hii uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi, nafasi yetu ya kwanza itakuwa ni vile watoto wetu wengi, vijana wengi, sio hapa Makueni, Kenya mzima, zaidi ya vijana milioni 4 hawana kazi. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Na nikisema hao watoto, mimi najua hao wazazi wameketi hapa, mko na watoto nyumbani. Ama mko na watoto nyumbani wamemaliza shule lakini hawana ajira. Si tuko na watoto? So mimi nawauliza, hii kabla tujaambiwa mambo ya kubadilisha katiba, jameni mkubali kwanza tubadilishe nini? Uchumi. Na tukibadilisha uchumi, tuanze na watoto wetu ambao hawana kazi. Tuwapangie vile watapata kazi kwanza. Jambo la pili, tupange vile kwanza tutahakikisha ya kwamba wale wafanyabiashara wote wadogo wadogo, kina mama mboga, boda boda, na hao wanaofanya kioski, na hao wote
ambao saa hizi wanasumbuliwa. Mama mmoja amesema hapa kwamba kama sio jua inawaumiza, ni mvua inawapiga. Kama sio mvua, ni wale watu wamewakopesha pesa. Shylock na wale wengine wote pamoja na Fuliza wanasumbua hawa ati walipe madeni yao. Ukiona kwa hii mkutano, watu wengi hapa tayari wamewekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema, kabla hatujaenda kupanga mambo ya kubadilisha katiba, ngoja kwanza tubadilishe uchumi na tuweke pesa ya serikali katika sako ya hawa kina mama, katika cooperative ya hawa kina mama. Tuwapatie pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara zao bila ya kusumbuliwa na wale wanaokopesha pesa, na pia watu ya Fuliza na wale wengine wote ambao wamesukumwa ndani ya CRB. Tuwatoe huko, tuwapatie pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara zao. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, tuweke pesa ya serikali ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Hawa wakulima wengi, mimi najua sehemu hii yenu mko na kilimo. Mko na kilimo ya ndengu, mko na kilimo ya maembe, mko na kilimo aina mbalimbali. Mnahitaji mbegu sawa sawa, mnahitaji mbolea sawa sawa, mnahitaji maji ili muweze kuzalisha kilimo sehemu hii. Tunaelewana? Na kila mtu akishughulikiwa, muweze kuzalisha mbegu, muweze kuzalisha mazao yenu ya shambani. Tusaidie nyinyi mu increase productivity. Na tuondoe wale mabroka na makatel wako hapa katikati. Tuwasaidie mufikishe mazao yenu sokoni na ifanywe value addition na agro processing. Tutaweka pesa nyingi kwa mifuko ya wakulima. Na vile vile tutawasaidia kuinua uchumi yenu. Tunaelewana watu wa Makueni? So hiyo ndio tunaita bottom up. Bottom up ni kusema tuanze na watoto wetu ambao hawana kazi. Tuwapatie kwanza mpango ya ajira. Bottom up ni kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo wanasumbuliwa na Shylock na wanashumbuliwa na Fuliza na wamewekwa CRB, kwanza tuwawekee pesa ya serikali ya kuinua biashara yao. Bottom up ni kusema wakulima ambao wanaangaika mashambani, tuwainue, tuwapatie pesa ya serikali kuinua kilimo ili wapate mazao zaidi. Tuwaweke tuondoe mabroka, tuondoe makatel ili waweze kupata bei nafuu kwa mazao yao, na pia wale consumers wapate bei nafuu kwa mambo ya vyakula. Tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya na tufukuze umaskini mashinani. Yes. Sijui kama tunaelewana watu wa Makueni. Hiyo ndio tunasema bottom up. So mimi nimekuja hapa kuuliza nyinyi, muko tayari tuunde serikali pamoja tukiungana kama wa Kenya? Muko tayari tuanze na hapa chini? Tuanze na watoto wetu kwanza wapate ajira? Mimi nimesema hivi, na nataka munisikize ndio nimuulize next year. Nimesema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango ambayo itatupatia ajira ya vijana milioni 4 wa taifa letu la Kenya. Mwaka ujao tunaweka bilioni 50 katika sacco, cooperative na micro, small, medium enterprises zetu zote, tukianza na wale wako chini kina mama mboga, ili waweze kupata pesa ya kuendesha biashara yao bila ya kusumbuliwa na wale wanawakopesha pesa na kuwaweka kwa CRB. Tunaweka bilioni ingine 50 kwa mambo ya kilimo, tuweze kuwasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi, na tuweke value addition, na tuweke agro processing ili wakulima wapate mapato zaidi kwa mfuko yao, na pia tupate chakula kingi, tuondoe umaskini na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi hapa, ndugu zangu watu wa Ukambani na watu wa Makueni, kama muko tayari tutembee hiyo barabara pamoja na nyinyi. Nyinyi muko tayari? Yeah.
chama iwe ni UDA ya kutuunganisha sisi wote wa Kenya. Na unajua hii chama ya UDA tayari, it is the most popular party in Kenya. Kwa sababu watu wameamini, hakuna haja ya sisi kugawana ati chama ya kabila hii, chama ya kabila ile, chama ya kabila ingine. Sisi tunaweza kuungana katika chama kimoja cha kitaifa, ambayo itatupatia uwezo wa kutengeneza sera na kuunda serikali, ambayo itatusaidia kutekeleza yale mambo ambayo tunahitaji na kutusaidia kusuluhisha changamoto tulizo nazo za ukosefu wa kazi, za mambo ya mikopo, za mambo ya chakula, ili Kenya hii iwe ni Kenya sisi wote tunatembea na kuna usawa. So, hiyo ndio mission yangu hapa siku ya leo. Tumekubaliana tunatembea pamoja? Munasema tuungane sisi wote kwa chama kimoja cha kitaifa inaitwa UDA. Hiyo ya Kami, hiyo ya Wilbaro, hiyo. Hiyo ya kazi ni kazi. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! Nikisema UDA, munasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Ya pili. Tunakubaliana, tunaanza hapa chini. Sisi ni watu ya bottom up, ama munataka tungoje ile natoka juu atujui itafika lini. Tuanze na huku chini, sio? Tuanze na watoto wetu hawa, unaona huyu ndetei, huyu kijana ameongea hapa, anasema vijana wengi, huyu amemaliza degree, hana kazi. Tuanze na hawa watoto wetu, sina mna hiyo? Tuwapangie vile watapata ajira kwanza. Na tuwapangie vile mambo ya elimu na mambo ya technical training college, vile watapata skills, vile watapata competencies na wapate ajira, ndio wajisimamie na walipe ushuru, tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Umesikia ndugu yetu ambaye aliongea kwa niaba ya wafanyabiashara hapa. Huyu mjamaa anaitwa nani? Miangeni. Huyu bwana Miangeni hapa amesema anataka ushuru ipunguzwe. Na vile ushuru itapunguzwa ni kuongeza wale wanalipa ushuru. Ndio wale wachache wanalipa saa hizi tuwapunguzie, ndio sisi wengine wetu wengi, hawa vijana wetu milioni 4 tukiwaweka kazini watasaidia kulipa ushuru, na sasa tutapata nafasi ya kupunguza kwa wale wanalipa ushuru ambao huko juu kwa sasa. Si ni kweli? So tunakubaliana bottom up. Ama mnasemaje? Tunakubaliana? Yule mtu ya kitandawili siku hizi amechanganyikiwa. Kwa sababu hata na yeye alikuwa anafuatana na mambo ya rege, lakini sasa rege imekwama. Sasa amerudi kupanga mambo ya uchumi. Yeye anasema uchumi ya kwake inaitwa trickle down handout economy. Ati mtu ni kupatiwa handout ile 200 200 200. Mimi nashangaa hii Kenya ati anataka kutumia bilioni 720 kupatia watu handouts ya 200 200. Mimi nauliza nyinyi, Kenya hii itajengwa na handout? Si hawa watoto wetu wanataka ajira, wafanye kazi ndio wajisimamie? Na nyinyi mnataka pesa, mujisimamie mfanye biashara yenu. Na sisi tuwasaidie wakulima wazalisha chakula zaidi ndio tuwe na chakula ya kutosha. Sasa handout zasaidia nani kwa hii dunia? Si ni siasa ya utapeli? So mimi nawaulizeni, tutatembea pamoja, tuungane kama Wakenya na tuweke sera ya bottom up, tuanze kuinua wale walio chini ndio tuweze kutembea pamoja. That is why I am here. Tunaelewana watu wa Makueni? Ndio nimekujia nyinyi. Ndio tukubaliane vile hii safari tutatembea pamoja. Tumekubaliana tutatembea pamoja? Huyu James Mbaluka mtasimama na yeye? Mimi nauliza nyinyi, huyu James Mbaluka mtasimama na yeye? Ndio tuweze kutekeleza agenda yetu ya ajira kwa vijana, kina mama wapate pesa ya kufanya biashara, na wafanya biashara wale wengine wote, na wakulima tuwasaidie. Hiyo agenda mtatusaidia huyu James Mbaluka awe mmoja wetu wa kusukuma hiyo agenda. Mtatusaidia huyu Amos Ngumbi tuweze kutembea na yeye? Wapi watu wanasema tutasaidiana pamoja, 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 pamoja? Tuko pamoja? So, mimi nimekuja hapa kuwauliza.
kwa unyenyekevu watu wa Ukambani. Safari hii mimi sitaki kuwaacha nyuma. Safari hii mpaka tuunde hii serikali pamoja. Ama bado mko na biashara na mtu ya kitandawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitandawili? Miaka kumi ya kuhangaika hajatosha? Simetosha? Ama namna gani? Na mungeniuliza mapema, unajua mimi nilikuwa mtu ya kitandawili, nikaona huyu mtu ni wa kupoteza wakati, nikachomoka mapema, nikasema hii ni hasara tu. Makosa tu sikuwaambia mapema. Lakini nimekuja sahi kuambia, jameni, please. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So, mimi nawauliza watu wa Makueni, viongozi wa mashinani, nawauliza tuungane na Wakenya wengine wengi, ili tuweze kutekeleza manifesto na mpango ambayo itainua kila mtu, na tuweze kuunda serikali ya mwaka ujao pamoja. Tushaamua, eh? Tutatembea pamoja? Eh? Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! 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 Sasa, wacha niwaulize maswali kidogo, eh? Si nyinyi mulitupatia kura, nafikiri 4%. Karibu 5, si mbaya, 5%. 5%. Sasa hii 5%. Si kuna kazi tumefanya jameni? Si barabara hii ya Kibwezi tumetengeneza? Si hiyo ya Chambalasi huko tumetengeneza? Si hiyo ya Sultanamu hiyo tumetengeneza? Si stima tumeunganisha? Si tuwake ndio hii? Kwa watu wengine wote ambao wanashindana na mimi, kuna mahali wanaweza kusema wamefanya chochote hapa Makueni? Si kupiga tu story ya kitendawili? Na tibi. Na mimi nauliza nyinyi, si hawa watu wote, si sisi wote tumepata nafasi ya uongozi? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Lakini nikiwauliza leo, mimi kama William Ruto, deputy president, mimi naweza kusema nimepanga barabara ya Kibwezi imejengwa. Barabara ya Utangwa township imejengwa. Barabara ya Kasikeu imejengwa. Mbooni TTI imejengwa. TTI ya hapa imejengwa. Stima imefika 80,000. Hawa wengine wote, chao cha hapa Makueni ni gani? Sasa pengine rege tu na kitendawili. Eh? Pengine rege na kitendawili na TV. Na ile ingine ria. Sijui ria ni nini, sijui TV. So, mimi nataka niwaulize nyinyi, mutaendelea na guesswork ama munataka tuungane tufanya ile tunajua? Si tuungane tufanya ile tunajua pamoja? Ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana. Nimefika hapa nyumbani. Najua tuko na viongozi wengine hapa, nitawapatia dakika moja waseme. Kwa sababu bado tuko na shughuli kubwa. Najua mimi si mtu ya kitendawili. Si namna hiyo? So, nimetembea huku kwenu na nimekuja na wheelbarrow. Ya kusukuma kazi. Kwani mnafikiri mimi natembea tu hivi hivi? Mimi nimekuja na wheelbarrow. Niliambia hawa kina James, kwa sababu hawa nitawafundisha kazi. Si ndio? Hawa kazi yangu mimi ni kwa kufundisha kazi. Na huyo Amos, tawafundisha kazi. Mambo ya kitendawili, hapana. Na mambo tu ya hewa bure ya kuongea, tusijui nini, hapana. Lazima tujipange vizuri, ndio hii Ukambani ibadilike. Na Ukambani haiwezi kubadilikwa kwa story, tabadilishwa na matendo na mipango ambayo itabadilisha dunia hii. So, niliambia wapange, wafanyi biashara wa kule Mtito Andei, inaitwa nani wewe? Wafanyabiashara wa Mtito Andei, nimelete wilbaro yao shilingi milioni moja. Wafanyabiashara wa wapi huko ingine wewe? Kambu, nimebebea hao milioni moja yao. Na hiyo ingine? K
Kibwezi nimewabebea milioni moja yao wheelbarrow. Na wengine wapi? Eh? Makindu nimebebea hao tena milioni moja yao. Ili kuinua biashara ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa kule chini. Tuaje story mingi ya bure. Ama ni aje? Tunaelewana?